for both CHAN and AFCON. Nakuru City Queens secured a round of 16 ticket in the FKF Women's Cup with a comfortable 4-1 win over NYS Queens at the Roraka Grounds in Nairobi. In another match played today, Royal Starlets are through to the round of 16 after beating Nairobi Starlets 3-0. Ukuta wachezaji wanne analeta sikizia hatari, wanaingia tena yeye na mwamuzi peke yake. Hatari ana macho kwanza, Lena inaletwa kule, jibu kwa kichwa la football wanga hivyo. Sometimes players wangu walikuja waka relax, walipata wanacheza na timu ya chini. Unajua wao wakicheza na timu ya chini wao relax, wakipata timu ya juu ndio wanajituma sana, so ilibidi ni wasukume ndio warudi ile level yao. At least tupate kupiga mabao. Challenge yetu imekuwa ni kufunga mabao. At least leo wameweza kupata kupiga mabao, at least tunashukuru. Ukijaribu kuangalia ile level tunacheza, ni recently tu tumepanda kwa regional, but kufikia saa hii, at least if nimepata bao moja inamaanisha kuna kitu na cook. So nikipewa given time, at least in future team itakuwa juu, itakuwa improve. Probably naweza sema wachezaji wangu backline haiku follow instructions. Kama wangecheza to instructions kulingana venye walikuwa maambiwa, kwa sababu haikukuwa wao wameji expose. Ilikuwa tu wa sit back, ile kitu wafanya ni kuita midfielders wakuja wachukulie wale au watu wako mbele. And Liverpool is to a comfortable 4-1 win over Brentford to temporarily